Juma tatu hii. Most of the families they are breaking, but we are doing something about it. Wale wanangependa kuwa mapadri na sisters for join. Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu. Kwenye makala ya paroko na parokia, tunakupeleka kwenye parokia iliyoko katika jimbo jipya la Wote. Jimbo linaloongozwa na Askofu Paul Karikwinjiru. Kwa maelezo zaidi, kama kawaida, ungana nasi Jumatatu hii tarehe 16 saa 1:30 jioni na marudio yake Jumanne saa 4 asubuhi. Kanisa Katoliki ndilo lililonifundisha imani ya kumjua Mungu. Ungana naye Arbe Bonaya katika makala ya paroko na parokia kila Jumatatu saa 1:30 usiku. Ni hapa tu kwenye kituo tambulika cha kipekee cha Kikatoliki hapa nchini.